Nitakupenda siku zote za uhai wangu. Mapenzi yana nguvu sana. Unaweza ukafanya chochote. Jinsi unavyojisikia wewe kwa mtu umpendaye, ndivyo ninavyojisikia na mimi pia. Unahisi ni rahisi kumpata umpendaye? Ikiwa ni babangu, hakika nitampata. Biluchiri kabalala na kingi taingo. Muli mkechi tujije sima. Niotakio tufanya kitu kitakachua pa watu hofu. Ili tuweze kuendelea kuwatawala. Tunahitaji kuishi. Na sio kupambania kuishi. Usiache maiti yangu ikawe kama mzoga. Doloka shikonge mobingu. Una niambaya? Acha moto wake!